Je, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walitazama video ile iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha utamaduni wa wenzetu kujiandalia makaburi? Kama jibu ni hapana, tafadhali tembelea ukurasa wangu wa Instagram jina Naila The One ili uweze kujionea maajabu haya, kisha rudi katika peji yangu ya YouTube uendelee kuangalia video hii. Kama wewe ni mmoja ambao walitazama video ile, basi angalia video hii ili kupata majibu ya maswali uliokuwa ukijiuliza. Haya, swala la kwanza, makaburini mimi nilikuwa nafuata nini? Mimi na mchumba wangu tulisafiri kwenda mji mwingine kumtembelea bibi yake ambaye aliomba tumsindikize makaburini ili aweze kuweka maua na kuchoma mshumaa kwenye kaburi la mume wake. Kabla hujauliza, ndio nchi hii mbwa anaruhusiwa kwenda popote pale isipokuwa msikitini na sehemu anauza chakula. Kuchoma mshumaa ni kama ishara ya kuomba yule aliyekufa aendelee ku rest in peace, na sisi tulobaki hai tuendelee kumuombea kwa mema aliyoyafanya na aweze kupunguziwa dhambi zake. Kama unavyoona upande wa kushoto ni kaburi la huyo bibi, amezaliwa mwaka 1964 na bado hajafa, ila wana uhakika atakufa mwaka 2000 na hawezi kufikisha 3000, na hivyo ndo wanavyoamini. Na upande wa kulia ni kaburi la mume wake ambaye amezaliwa mwaka 1932 na amekufa mwaka 2000. Kwa hiyo kila wakati bibi huyu hutembelea kaburi la mume wake kila anapoweza, kuweza kuweka maua, kuchoma mshumaa na pia kumuombea aendelee kulala kwa amani. Swali la pili ni kwa nini katika zile video zinaonyesha kwamba wanaume wengi wamekufa kuliko wanawake? Jibu ni kwamba wanaume wengi wa nchi hii walipoteza maisha yao katika vita. Vita gani? Nipe dakika zako chache ili uweze kujifunza historia ya nchi hii. Hapa ndo nyumbani, Tanzania, nchi inayopatikana Afrika Mashariki, na nchi ninayotaka kuiongelea leo inaitwa Serbia, inayopatikana kusini mashariki mwa bara la Ulaya. Hapo zamani za kale nchi hii ilikuwa ikijulikana kwa jina la Yugoslavia, na ilikuwa ni muunganiko wa nchi mbalimbali kama vile North Macedonia, Montenegro, Bosnia, Slovenia na Croatia. Nadhani wengi wenu mnaifahamu sana nchi ya Croatia kwa sababu mwaka 2018 ilichuana vikali na nchi ya Ufaransa katika fainali za kombe la dunia, ambapo nchi ya Ufaransa ilibuka kidedea. Hapa tunaona wachezaji wawili mahiri kweli kweli. Mwenye jezi ya blue ni mchezaji kutoka timu ya Ufaransa, Kylian Mbappe, mwenye asili ya Cameroon, na mwenye jezi nyekundu ni mchezaji kutoka Croatia, Luka Modric. Kombe la dunia lilifanyika Russia, ambapo tunamuona rais wa Russia Vladimir Putin, katikati tunamuona rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na huyu mwanamama ndio alikuwa rais wa Croatia kipindi hicho, Kolinda Grabar Kitarovic. Haya, sasa turudi katika swali letu, hili ilikuwa tu ni recap fupi. Wanaume wengi walipoteza maisha yao katika vita ya wao kwa wao kwa sababu, kama nilivyosema hapo awali, nchi ya Serbia ilikuwa ikijulikana kama Yugoslavia na ilikuwa ni muungano wa nchi mbalimbali. Unfortunately, muungano ule haukuweza kudumu milele kwa sababu baadhi ya nchi ziliomba kujitoa. Na muungano ulipovunjwa, haukuvunjwa kwa amani kwa sababu walikuwa wakigombania mipaka ya nchi. Mbali na kugombana wao kwa wao na kugombania mipaka ya nchi, wakoloni kutoka nchi ya Turkey ama Uturuki waliweza kuingia nchi ya Yugoslavia na kutaka kuweka kambi yao pale. Nadhani kila mtu anaelewa historia ya Afrika, wakoloni walipokuja Afrika na kutaka kutawala nchi zetu. Kwa mfano, nchi ya Tanzania tulitawaliwa na nchi mbalimbali kama vile Uingereza. Hali ndivyo ilivyokuwa katika bara la Ulaya. Baadhi ya nchi zilikuwa zikienda katika nchi tofauti ambazo wao walikuwa wana nguvu kuliko wale wengine wanaoenda kuwatawala na kuweka ukoloni wao pale. So nchi ya Yugoslavia ilitawaliwa na wakoloni kutoka Turkey ama Uturuki. Na wazawa wa lile eneo hawakutaka kutawaliwa, hivyo basi walipigana kufa na kupona. Mbali na vita ya wao kwa wao kugombania mipaka na kuvunja muungano, vita dhidi yao na wakoloni, kulikuwa pia kuna vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Hivyo basi katika lile eneo wanajeshi walikuwa hawatoshi katika kupigana vita. Kwa hiyo ilikuwa ni sheria ya nchi kwamba kila mwanaume katika kila familia anapaswa kutoka na kwenda kupigana kufa na kupona kwa ajili ya nchi yake. Wanaume nao wakawa wamepungua, wakawa wachache. Sasa wakaanza kuchukua na watoto wa kiume kuanzia umri wa miaka 13. Kama tunavyojua kwamba hali ya maisha ilivyokuwa kipindi cha nyuma, mama alikuwa anakaa nyumbani akilea watoto na kuandaa chakula. Baba alikuwa akitoka na kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya familia. Hali ndio ilivyokuwa kwa kipindi cha nyuma. Wanawake walikuwa waliruhusiwi kujiunga na jeshi, wanaume tu ndio walikuwa wanaenda vitani. Kwa hiyo walikuwa wanachukua mwanaume wa kila familia, lakini pia wanaume nao walivyopungua wakaanza kuchukua na watoto wa kiume kuanzia umri wa miaka 12 mpaka 13 na kwenda vitani. Hivyo basi hali iliyosababisha familia nyingi kuachwa bila baba na wake kuacha wajane. Kama
Kama nilivyoelezea hapo awali kwamba walikuwa na vita baina ya wao kwa wao, ambapo walikuwa wakigombania maeneo ama mipaka ya nchi zao. Vita ilianza mwaka 839 na kuendelea. Wakati vita ya wao kwa wao ikiendelea, wakoloni kutoka Turkey ama Uturuki walikuja kuweka kambi yao pale ili kuweza kuwatawala, ambapo pia waliendelea kupigana kuanzia mwaka 1371. Lakini mbali na vita ya wakoloni na wao kwa wao, walishiriki pia katika vita ya kwanza ya dunia iliyotokea mwaka 1914 mpaka 18, na wakashiriki pia vita ya pili ya dunia iliyotokea mwaka 1941 mpaka 45. So vita yao ya kwanza kabisa ilianza mwaka 1839, wakawa wanaendelea kupigana mpaka vita yao ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1999. Na hii link ya hii website nitaweka katika description ya hii video, ili kama mtu anataka kujifunza zaidi kuhusiana na haya machafuko, unaweza kuvisit hii website na ukajionea wewe mwenyewe. Swali la tatu lilikuwa pale makaburini kunaonekana kuna viti na meza. Ni kwa nini viko pale? Makaburini kumewekwa viti na meza kwa sababu si kila mtu anayefika kwa ajili ya mazishi ana uwezo wa kusimama muda mrefu. Kuna wajawazito, walemavu, wazee. So vile viti na meza vimewekwa kwa ajili yao. Lakini pia mbali tu na kufika kwa ajili ya mazishi, kama nilivyoeleza katika swali la kwanza kwamba wenzetu wana utamaduni wa kwenda kutembelea kaburi la wapendwa wao waliokufa na kuweka maua pamoja na kuweka mshumaa. So wakifika pale, sio kwamba wanaenda tu mara moja kwa dakika mbili wanaweka maua na mshumaa wanaondoka, hapana. Wengine wakifika pale wanataka kusafisha, wanataka kuketi, na inawapa faraja kufika katika lile eneo na kuzungumza. Kwa mfano, kama ni binti anafika katika kaburi labda la mama yake na kumwambia kwamba mama, nimepata mchumba, nimemaliza shule, nina watoto, ama yani anamueleza chochote ambacho kimetokea katika maisha yake. Wanafahamu kwamba wale ni wafu na hawawasikii, ila huo utamaduni wanao kwa sababu unawapa faraja wao ambao wamefiwa. So wanafika katika lile eneo na kuzungumza na wapendwa wao waliopumzika katika kifo na kuwaeleza mambo yanayoendelea katika maisha yao. So ndio maana wamewekewa viti na meza ili wakifika waweze kupumzika. Swali la nne ni inakuwaje kama mtu ana mke zaidi ya mmoja? Let's say ana wake wawili, watatu ama wanne. Je, wote watazikwa kwa pamoja kwenye kaburi moja ama inakuwa wote wanazikwa tofauti? Inakuwaje? Jibu ni kwamba nchi hii hairuhusu watu kuoa mke zaidi ya mmoja. Unaruhusiwa kuoa mke mmoja tu. Nchi hii ina dini ya Kikristo na ina dini ya Kiislamu. Na kama tunavyoelewa kwamba katika Uislamu wanaume wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini nchi hii inaendeshwa kikatiba na inaendeshwa kwa sheria za nchi, haiendeshwi kidini. Hivyo basi hairuhusiwi kuoa mke zaidi ya mmoja. Unaruhusiwa tu kuoa mke mwingine ama kuolewa na mume mwingine endapo tu mwenza wako wa kwanza uliyefunga naye ndoa alikufa au mlitengana. Basi. Swala la tano ni je, watoto pia wanaandaliwa makaburi? Jibu ni ndio, ila makaburi ya watoto yapo tofauti kidogo. So kwa mfano, familia ni mama, baba, ina watoto wawili. Ile familia itanunua eneo la kaburi linalotosha kuzika watu wanne, ambao watu wanne, wawili mama na baba na wawili ni wale watoto wao ambao wamewazaa. So tayari watoto makaburi yao yameandaliwa, ila hayatawekwa majina, picha wala mwaka wa kuzaliwa katika lile jiwe la kaburini. Kwa nini? Kwa sababu wanategemea wale watoto wataishi umri mrefu. Hawategemei kwamba watakufa wakiwa na miaka 5, 10 au 20. Wanategemea wataishi mpaka watakapokuwa wazee. Lakini pia hawana uhakika kama wale watoto wanataka kuishi na kuzeekea katika nchi ile ama mji ule. Kwa sababu inaweza ikatokea kwamba mtoto amekuwa mtu mzima, ameamua kwenda kusoma nchi nyingine, ameamua kwenda kuishi nchi nyingine, au pia ameolewa na nchi nyingine na ameamua yeye kwamba akifa atazikwa na mume wake katika hiyo nchi husika. So hawawezi kuandaa kaburi la mtoto sehemu ya wazazi. Endapo tu itatokea kama mtoto amekufa labda akiwa na umri mdogo, ndio kaburi lake litawekwa, jina lake litawekwa katika lile jiwe. Lakini kabla ya hapo, eneo linakuwepo kwa ajili ya wale watoto, lakini jiwe haliwekwi jina, haliwekwi picha, wala haliwekwi tarehe ya kuzaliwa ya yule mtoto. Sababu nyingine ni kwamba wanaweka katika lile jiwe la kaburini, wanaweka jina, picha na mwaka alozaliwa mtu endapo amekuwa amefika miaka 60. So below miaka 60 eneo linakuwepo. So familia inakuwa imenunua eneo tayari linatosha kuzika
watu ambao wapo katika familia yao, let's say mama, baba na watoto wawili, lakini hawataweka jina wala picha mpaka yule baba ama mama wa familia atakapofika miaka 50, miaka 60 ndo ataanza kutengeneza lile jiwe. Kwa sababu wao wanadhani kwamba mtu akishafika miaka 60 ndo anakuwa amefika katika umri wa uzee.